Na mtazamaji, karibu sana kwenye awamu ya pili ya Darubini Weekendi ambapo tunaangazia michezo. Timu ya taifa ya soka Harambee Stars iliwasili salama mjini Lome kabla ya mchuano wao wa mwisho wa kufuzu kwa kombe la bara Afrika mwakani dhidi ya Togo siku ya Jumatatu. Mchuano huo hauna umuhimu wowote kwani tayari timu zote mbili zimebanduliwa kwenye mechi hizo za kufuzu. Harambee Stars itahitimisha michuano ya kufuzu kwa kombe la bara Afrika kwa mchuano huo mjini Lome, lakini itazikosa huduma za kiungo wa Gor Mahia Kenneth Muguna na mlinzi Justin Omurwa aliyeonyeshwa kadi nyekundu kwenye sare ya bao moja kwa moja dhidi ya Misri. We won't approach it casually because we know the importance of the game. This is Africa, anything can happen. So we are going to take this game very seriously. And apart from that, we need to also win this game for the coach and for the federation. The morale is good because I think it's been boosted because of the last match we played against Egypt. It was a good match, good performance, despite the results came out the ones we didn't expect. But I think we are motivated and ready to go and play a good match and as well get the 3 points. Kikosi hicho cha kocha Jacob Ghost Mulee tayari kimebanduliwa kwenye michezo za kufuzu baada ya kujinyakulia alama 4 na kwa sasa kinashikilia nafasi ya 3 kundi G. Vigogo Misri na Limbukeni Comoros tayari wamefuzu kwa michuano ya kombe la bara Afrika itakayoandaliwa nchini Cameroon kutoka kundi hilo. Harambee Stars itatumia mechi hiyo dhidi ya the Hawks ya Togo kujiandaa kwa mechi za kufuzu kwa kombe la dunia mwaka 2022 zitakazoanza mwezi Juni. Kenya imeorodheshwa katika kundi moja pamoja na Uganda Cranes, Amavubi ya Rwanda na Eagles ya Mali. Karanja David, Darubini Michezo.